mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba. Unaweza kutueleza utaratibu wa kupokea maoni ya wananchi katika mikutano ulikuwaje? Asante sana. Tume ya mabadiliko ya katiba katika awamu ya kwanza ya kuchukua maoni ya wananchi, lakini pia katika awamu ya pili baada ya rasimu toleo la kwanza kutoka katika mabaraza ya katiba yale yaliyosimamiwa na tume, ilikuwa na utaratibu mzuri sana wa kuhakikisha kwamba kila ambacho wananchi walikizungumza kwa maana ya maoni yao kiliweza kufika tume. Tume ilitumia njia kama 3-4-5 hivi za kuhifadhi maoni ambayo wananchi walikuwa wakiyatoa. Moja, tume ilikuwa ina mtambo maalum wa Hansard, kwa maana kila ambacho mwananchi mtoa maoni alizungumza kilichukuliwa moja kwa moja na mtambo wa Hansard, na hivyo maneno neno kwa neno liliweza kuhifadhiwa na kufika makao makuu ya tume. Lakini pia tume ilikuwa na picha za video, kwa kila mtoa maoni alichukuliwa picha za video. Na kama unafahamu, tulikuwa tumechukua Hansard, kwa tulichukua pia video, lakini pia tume ilikuwa ina vinasa sauti ambavyo hivi kazi yake ilikuwa ni kuchukua sauti za watoa maoni. Kwa tulikuwa na vinasa sauti ambavyo kila aliyetoa maoni alichukuliwa pia sauti yake kwa kutumia kifaa maalum cha kurekodi sauti. Lakini pia tume ilikuwa ina waandishi maalum kabisa. Hawa ni waandishi ambao wanaweza kuandika kwa haraka kabisa ndani ya muda mfupi na kuelewa hasa nini mtoa maoni alikuwa analenga kusema. Kwa hawa walichukua rekodi hizi. Lakini pia tume ilikuwa na wajumbe kwenye kila mkutano wa kutoa maoni, na kila wajumbe katika awamu ya kwanza na awamu ya pili tulikuwa tukichukua rekodi ya kila wananchi walichokuwa wanakisema kwa kuandika. Kwa tulikuwa tuna namna kama 4 hivi za kuchukua maoni. Msingi wa kufanya hivi ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba kila analolisema mtoa maoni linafika tume ya mabadiliko ya katiba. Hata pale ambapo tunaweza tukawa tuna tofauti miongoni mwa waandishi juu ya hasa nini mtu alikuwa anasema, tungeweza kuthibitisha uhalisia walichokisema mtoa maoni kwa kuangalia picha ya video, kwa kuangalia kusikiliza sauti, kwa kusoma Hansard, lakini pia kwa kulinganisha maandishi yalikuwa kichukuliwa na wajumbe. Na unajua kwamba kuna zaidi ya mjumbe mmoja, kwa tungeweza kujua kabisa kwamba alichokisema mtoa maoni kilikuwa ni kipi. Lakini ili kuendelea kuongeza ile uhakika wa maoni na mtoa maoni na rekodi ya taarifa zake, pia tume ilikuwa ina utaratibu mzuri wa kupiga picha. Kwa hiyo tunaporudi tume na taarifa zote hizi zinaingia katika mtambo maalum wa uchambuzi kwa kutumia kompyuta, unapotaka kujua jambo fulani ambalo lilitolewa maoni, tunaweza tukafahamu nani alitoa maoni kwa maana ya jina lake, umri wake, anapotoka, kazi anayofanya. Lakini pia tutaona picha yake, tutaona video yake wakati anatoa maoni, tutasikia sauti yake, lakini pia tutaweza tukasoma Hansard ya maoni yake kama ambavyo aliwasilisha tume. Hii ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba hakuna kwa namna yoyote uharibifu, kupotea ama kushindwa kuchukua maoni kama ambavyo mwananchi alikuwa ameyatoa. Kwa lugha nyingine, tulihakikisha hakuna mwanya hata mmoja wa maoni ya wananchi kuchakachuliwa. Excellent.